sindio? Haya, inua mikono yote juu, inua mikono juu, inua mikono juu, inua mikono juu. Haya, inua mikono. Haya, nikisema baba, tunalala pande hii, pande hii ingine, sindio? Haya, baba Makofi. Haya. Hebu watu waanze. Ah, mheshimiwa Kanini. Hebu anza. Haya, wananchi wa Kenya, wa Kano. Gaidi mwega. Na hadi sione. Gaidi aina Kanini kega kare akanyu. Deranda mojugere ngemithano cia baba nigetha mukaribisha guko. Baba karibu! Baba endelea masi endelea! Wale ambao walikuwa nasema baba hawezi fika kwa mlima, amefika ama hajafika? Tumete kodo wetako karatina. Na karatina baba akaribishwo tutale tuona lege. Kole nakuwa kieni noguwa kuhana. Tuko na wageni wengi sana hapa. Tuko na waheshimiwa wa hapa. Maito wa kaunti yale. No, before that, tuko na mheshimiwa Gladys Wanga. Tuko na mheshimiwa Aluoch kutoka kule Mathare. Lakini kwa niaba ya waheshimiwa, nataka tupatie mheshimiwa Babu Otieno. Babu mwenyewe yule wa Tibim kuja hapa haraka, wacha kakibia haraka sana. Kuja hapa. Tumkaribishe kwa haraka. Mheshimiwa Babu Owino haraka, tumkaribishe kwa makofi. Mheshimiwa Babu Otieno. Haya. Vijana ria. Vijana Tibim. Wazee Tialala, wamama ha, warembo mwe, Muriaga rege, tuemwe. Haya, sasa wananchi, jamii ya Wakikuyu, leo tumewaletea baba mwenyewe. Na tunasema ni baba kwa sababu kama kuna tabu, ana jawabu la ajabu. Leo hii baba amepanda mlima na baba amelala kwa mlima. Saizi baba anateremka. Na tunajua baba ndio suluhisho ya shida yetu hapa Kenya. Nataka niwaeleze yule jamaa mwingine, mkimpatia rais hata wai toka kwa hiyo rais, yule rafiki ya Mseveni. Mkimpatia rais uongozi haitarudi central. Lakini baba mkimpatia ataenda tu tam ngapi? Moja, alafu uongozi irudi wapi? Central. Kwa hivyo tuungane kwa mikono tu support Raila Amolo Odinga. Asanteni sana. Leo ni leo, msema kesho ni nani? Leo ni nani, msema kesho ni nani? Tuendelee ama tusiendelee? Baba aingie central ama asiingie? Aingie ama asiingie? Alafu kwa nini wengine walikuwa wanasema nini? Sasa tupatie mheshimiwa gavana kutoka Laikipia, mheshimiwa Derito, naye atuendeshe kipindi hicho kingine. Tuendelee. Hamujambo watu wa Kenya. Geyeshi ya raine. Sasa tuko na magavana chungu nzima. Kwa hivyo hebu niwaletee gavana wa Nyandarua, mheshimiwa Francis Kimemia. Asante mwenyekiti wa Kenya. Mwenyekiti, asante tumeleta rafiki yetu na baba Raila Amolo Odinga. Na vile mnajua, najua sisi wengine hatukuwa tunazaliwa wakati huo. Wakati uhuru ulipatikana hapa taifa la Kenya, kuna babake ndiye alisema hatuwezi kupata uhuru katika Kenya mpaka mzile mzee baba ya Uhuru Kenyatta kwanza achiliwe. Makofi kwa hiyo wananchi wetu. Najua historia saa ingine tunasahau.
uhuru ndoge yaniro aigire gutikweano uhuru Jomo Kenyatta atekere irio oimenjera one macokire ithakenyita moi wa Kibaki akimurehe theini wa Kenya magithondeka KANU magithondeka thirikari one waigire Kibaki tosha murai makovia ndoito murai eja akasema Kibaki tosha tumefanya kazi na yeye katika serikali tukua na mzee Kibaki nikuwa sekretari wa cabinet na anapenda jamii yetu ametusaidia sana mimi nataka kusema amekaribishwa hapa block yetu ya Mount Kenya mimi ndio chairman ya magovernors tumkaribishe na yeye apande mlima na ajenda yake ya uchumi inalingana na ajenda yetu ya Mount Kenya economic block karibu mheshimiwa Raila usitishwe na mtu asante wapi ngoma ya mheshimiwa Excellency Francis Kibaki basi anayefuata His Excellency Nono. Haya, haya, haya. Atuwa keno muriega. Muriega. Atuko kukweta watia. Atuko kukweta watia. Tajika yogu wajigwe kahentura yigwe dania. Okuo, okuo. Ah, mimi niko na furaha sana. Kufika hapa keno. Unajua tulikuwa na baba jana usiku. Tukaongea mambo yale ambao yanatuhusu. Mambo ya ukulima. Mambo ya peace yetu. Unajua watu wetu wanapigwa. Si unajua? Tukaongea mambo yote. Na tukasema tuachane. Baba akasema hapana. Mimi nataka kwenda mpaka Keno. Sasa tumuletea baba. Tumewaletea baba. Hebu mpigie makofi. Piga makofi. Kwa hapo haune hotore neguo. Neguo ndio hito. Regio mono ke ya mradime. Keno le Keno la Wangapi wanakaribisha baba nione kwa mkono namna hii namna hii namna hii namna hii Mara hii jameni Baba amepigania hii nchi Tunawaomba jameni mara hii Tuangalie mambo ya baba na baba atembee pamoja na central Vijana wetu wapate kazi Wamama wapate pesa mfukoni Wangapi wanakubali hiyo maneno Alafu tunasema ya kwamba ile mambo ya fuel ambayo inasumbua tunaona pale sisi tunaanza kudeal nayo kesho bungeni alafu fuel iteremke chini. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante sana. Sisi ilikuwa ngetoa akili. Tuikana na kule Rift Valley. Na kule kwa like pia na kule mwana wa ikulu. Na ndio mwele. Kama naona ikulu. Mheshimiwa Asanti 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 hamjambo nyote Murega Murega rege Ibetu meta na kore ya rogoro Kore ya gweta kwa naikuru Na nikuotoro nire Nitokweda kwenyita kana koji ya rogedo Tukore kia na tohote Na nimoemodhu rio toto hile tutenge raga nake Tuka nyita na nado ige Ago kibiki na tomoshidaga na kanyamuka igano huu Wogu waledo kanyamukani negwe kiatea Ashide Wogu wogumu haya tonyi itane Tomote hivye na kianyiti reado ito Aragere viyashara shito Todhie na abere Asante sana watu wa keno Asante sana Mweshimua kamini Haya haya kumemaliza Unapaka kusikia baba Unapaka kusikia baba Wapi duru ya baba Ya nini kabla baba akiongea Murega Eke ito gede ni oga ine muega Na hede shio ze Wako ano kwe ramo geni karibu sana baba hapa keno
na ithuere twendete ageni na ni wega ni kuma kuria mwambiriirie rugendo na mwakinya guku ndimwire andu aitu muthenya wa umuthi ni ati mugeni ukatumuthikiririe na kuria turete ni kuraihu muno gukira mbere ngwenda gucokeria baba nataka kuambia asanti kwa sababu wakati handshake ilikuja tumeweza kufanya kazi kwa serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta na sasa hata ile barabara inajengwa na maneno imekuwa sawa. Mungu akubariki sana, Mungu akulinde na karibu sana hapa Keno. Asanteni sana. Thank you. Haya. Haya. Sasa mnataka kusikia baba? Mnataka kusikia baba? Mnataka kusikia baba? Keno mnataka kusikia baba? Right honorable Prime Minister. Haya. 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 Vijana hoi. Vijana hoi. Kenol hoi. Wamama hai. Andu wetu Murega. Murega Renge. Asanteni sana. Tumerudi. Tumerudi Kenol. Mimi nina furaha kupiga tena hapa. Nilienda juzi huko na nyuki. Nimelala siku mbili huko na nyuki. Kule kule kwenye futi ya mlima Kenya. Wengine walisema ati baba hawezi kupanda mlima. Nimetafuta punda, nimepanda mpaka kilele ya mlima. Na wamenikaribisha vilivyo. Sasa nimeteremuka, nimeingia Narumoru, nimeingia Chaka, nimeingia Karatina, nimeingia Sagana, nimeingia Makutano, sasa niko Kenol. Hapa Kenol, mimi si mgeni hapa. Nilikuwa zamani nakuja kutembelea mzee Bildad Kagia hapa. Kagia alikuwa pale na pale kuna mashini ya kusaga unga hapa. Mimi nimekuja hapa nimeletea senge mbili. Kama yeye alikuwa na kaka hapo. Maana Bildad Kagia alikuwa rafiki wa dhati wa Jaramogi. Walipigania uhuru pamoja. Ni wakati walikuwa wamefungwa huko na Kenyatta na Ngei na Kung'u Karumba na Bildad Kagia. Jaramogi alikuwa hapa nje. Na Jaramogi akaenda kwa bunge. Akasema ati Mr. Speaker, sir, in the heart of hearts of the African people, Jomo Kenyatta and all those who detained with him were and are our true leaders. And their continued detention offends the consciousness of our people. Mpaka Kenyatta akatolewa nje kwa jela, akaja kawa rais wa taifa la Kenya. Mara nyingine mimi nilisema Kibaki tosha. Niliposema Kibaki tosha, Moi alisema Raila amekwisha kisiasa. Ati hakuna mjaluo anaweza kumpigia mkikuyu kura. Mimi nilienda ujaluoni. Nikaongea na wale. Nikawaambia kwamba hakujakuwa na vita kati ya wajaluo na wakikuyu. Huyu Kibaki ni mtoto wa Jaramogi. Jaramogi alitoa yeye Makerere akaleta yeye hapa. Kwa hivyo nataka kura ipigwe kwa Kibaki. O Kibaki alipata 98.5% ya kura ilienda kwa Kibaki ya wajaluo. Alishinda Orengo ambaye vile vile alikuwa ni candidate. Katika constituency ya Orengo ya Ugenya, Orengo alipata kura 4,000, Kibaki alipata kura 28,000. Naelewa vizuri. Sasa wakati tulikuwa tunafanya campaign, Kibaki akapata ajali. Akalazwa. Mimi ndio nilifanya campaign Kenya mzima kwa Kibaki. Wakati tu baada kushinda tulipeleka yeye kule Uhuru Park.
katika wheelchair. Tukaingia naye pale akashika Biblia. Baadaye tukatoka naye hapo, sasa tunapeleka yeye Odhaya. Kutoka Nairobi tukapitia huko Githurai. Watu walijaa. Kutoka pale tukaingia Juja. Toka kule tukaingia Thika. Basi pikipiki ikapita Mtochania. Ikaingia hapa, tukaingia Kenol hapa. Kutoka hapa tukaingia Murang'a, Sagana. Tukaenda huko Karatina. Tukaenda Mkuroini. Tukaingia Odhaya. Kila mahali nilipopita nilikuwa naitwa mtongori ya jamba. Sibili nilikuwa mtongori ya jamba. Hey, kwa sababu mimi nimerudi. Naambia nyinyi ya kwamba kumepambauka. Vijana kumepambauka. Jogosha wiki mara tatu. Amukeni twende kazi. Hii ni kazi ya ukombozi ya tatu ya Kenya. Ni ukombozi ya vijana. Nataka vijana wawe kwenye mstari wa mbele wa hii vita sasa, ili tubadilishe Kenya. Walipokuwa wanapigania uhuru, walikuwa wanasema tunataka mzungu atoke, tushike hatamu ya utawala, tupigane na maadui wetu matatu makubwa: ugonjwa, ujinga, umaskini, naongeza sasa ya utawala mbaya. Lakini yale maadui bado wamo. Vijana wanakaa hapa, hakuna kazi. Tunataka kuanza chini kwa nursery, primary, secondary mpaka chuo kikuu, wapate elimu sawa sawa. Wakimaliza wafanye kazi ya sawa sawa, ili waweze kupata ajira na kutoka kwenye hali ya ufukara mpaka waendeke hali ya utajiri. Inawezekana, inawezekana. Tulipokuwa na Kibaki tulitengeneza kitu naitwa Ruaza 2030, Vision 2030. Hiyo Vision 2030 ilikuwa ni ibadilishe Kenya kiuchumi. Hawajafanya mpaka leo. Hawajafanya mpaka leo. Mimi ninajua ile kifunguo bila itakuwa. Na hiyo ndio itatoa ajira kwa vijana wote na wakina mama. Wakulima watapata riziki yao kulingana na jasho yao. Wale wakulima, wakulima wa majani chai, wakulima wa kahawa, wakulima wa samaki, wale wakulima wale watu wa maziwa, yote tutabadilisha, tutaleta sawa sawa. Alafu wataweza kuingiza bidhaa zao katika soko. Tumeelewana vizuri? Mnaona vizuri? Haya yote inawezekana tukiungana pamoja kama Wakenya, kama kitu kimoja. Mjana, mko tayari? Mko tayari tunimbe pamoja? Wangapi wako tayari nione kwa mkono? Sasa mimi juzi nilikuwa kule Nakuru, nikatoa azimio, azimio ya umoja ya Wakenya, na nikasema inawezekana. Tunaweza kuboresha uchumi wetu, tupandishe hali ya maisha, tupunguze gharama ya maisha katika taifa letu. Nchi ya Uchina ndani ya miaka 30 imetoa watu 1,300,000 kwa ufukara, kwa maskini, na wakapeleka kwa utajiri. Tunaweza kutoa hata Wakenya 20,000,000 kwa ufukara tukapeleka kwa utajiri. Sinawezekana? Sinawezekana? It can be done. Inawezekana kama tumeungana pamoja kama Wakenya. Na mimi nina ujuzi na nina mbinu. Nataka kurithisha vijana Kenya mzuri. Vijana ndiyo maua ya taifa. Vijana ndiyo inaonyesha kwamba taifa inaendelea mbele. Lakini wenda wetu wanahangaika kwa ukosefu wa kazi. Bei ya mafuta sasa yuko juu zaidi. Tutapunguza.
tutapunguza wiki hii hii hii. Mama huyu Gladys Gewanga watapunguza bei ya mafuta. Sawa sawa? Kwa hivyo mimi nataka nyinyi muwe na imani ati inawezekana. Nikisema semeni inawezekana. Na umoja. Sema inawezekana. Umoja. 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 Amani. Amani. Uchumi bora. Uchumi bora. Uchumi bora. Ile reggae ilienda half time. Silienda half time. Silienda half time. Lakini sasa naambia wa Kenya, let us get together and feel all right.